katika nyakati zetu ambazo tunaishi ambazo ni za hatari. Mtu mwingine akatuambia mahali pengine, hii inaonekana kama ni wakati ambao ulitabiriwa Matthew 24, wakati wa mwisho, wakati wa vita, wakati wa magonjwa, wakati watoto wanainuka dhidi ya wazazi wao na kadhalika. It appears that these are the last days. But in these last days, God is looking for men and women with such an attitude, such an attribute ambayo ilikuwa na Caleb na Joshua. Sema amen. Na hao watu hawatafutwi mbali, tuko tu hapa. Sema jirani, tuko tu hapa. Sema kwa jirani, tuko tu hapa. Naambia Mungu, Mungu nisaidie nikuwe mmoja. Haya, si useme Mungu nisaidie nikuwe mmoja. Ama Kiswahili yangu ni ngumu. Unajua Kiswahili yangu imechanganyika na Kimasai, na pia niliserve huko Nyeri miaka kama 4. Kiswahili yangu ikanini. Sasa huko unajua kwa wakisema kula wanasema kula. Wakisema wash out wanasema wash out. I'm saying God is looking for such men. And I want to talk about 3 D's even as I sit down. The first D that God is looking, learning from this story, for us to arise and shine, is to be diligent in your faith. Tell your neighbor, be diligent in your faith. That I pick from that phrase, that Joshua followed the Lord. But the following of the Lord by Caleb was not just a following. He was doing it. Hamujaona mahali nime-highlight red? Thank you very much. We have good students in the house. Wholeheartedly. Yani roho yake yote ilikuwa kwa Mungu. Na niposa hata wengine wakisema hatuwezi, alikuwa anasema Mungu amesema tunaweza. Wewe unasema haiwezekani, na Mungu alisema inawezekana. That means his faith was so diligent. He knew God has said it, God will do it. And he was a man who could not have bargained issues faith. Hage negotiate mambo ya nini? Ya imani. He was so diligent and following the Lord wholeheartedly. Now why I'm saying this is because we have Christians who are lukewarm. Biblia inasema ya kwamba they are not cold and they are not. They are there, yes. But something that may trigger them from denying their faith, they do it. And sometimes they give vows that they never honor. Peter said to Jesus, even if everybody leaves you, I will not leave you. Yesu akamwangalia akasema, wewe Peter, wewe venye ninakujua angalia jana zangu kama hazijagada macho. You will kana mimi maita matatu. Utanikana Utanikana mara 3. You know, Peter was full of himself. It was not wholeheartedly following Jesus, but ile kitu alikuwa nao sana ni show off. Lakini hapa hakuna Wakristiano wa show off. Hapa hakuna. Lakini kwingine kunao. Watu wa nini? Show off. They are on fire. Fire! Fire! Lakini dhambi kidogo, nilianguka alafu nikainuka, haleluya, twende mbinguni, amen. Kitu kidogo tu ikitrigger. Akienda mahali kuna firirida, anasahau kinywa chake kinatumika kumtukuza Bwana. Anaanza they are not following the Lord wholeheartedly. Akienda mahali kuna anasema kanini tiko. Wengine wanamwagilia kwa matunda hivi, wanaikula ikiwa kwa matunda. Wanaanza na roho, wanamaliza na wanaanza na tukutendeleza Yesu. Kama wengine wa mama, wengine, sorry, si kuchukia wa mama, but it is on record. They started with praise songs in a gathering they were.
And because ya mwana deitago, according to them, ikamwagiliwa kwa matunda. Walikuwa wameanza na gatho ici ndacitoma, makiambia kuina ihoha. Wengine wamejua ihoha ni nini. Hao wamejua ihoha ni nini. Ihoha ni boil. Boil. That is how it happened. Because their following of the Lord was not wholehearted. We cannot arise and we cannot shine if we are wavering in our faith. The Bible says in James chapter 1 verse 8, a double-minded man is unstable in all his ways. Mtu wa njia mbili, Gikuyu yugaga mundu wa menu wa ere. He's unstable. Our following of the Lord must be wholehearted. That we love the Lord when we have. We love the Lord when we do not have. We love the Lord when people are seeing us. Na pia tunampenda Mungu wakati watu hawatuoni. Na tunafuata njia zake. Roho wa Mungu akona huzuni kwa sababu there are many people with plastic surgery faces. Christians with faces ambazo ziko na plastic surgery. It is like it, it is not like it. It is like it is original. And you know, in this world there are many fake things. Isipokuwa ni venye niko hapa mbele ya kanisa, isipokuwa ni venye niko hapa. Nikiwaambia pia kuna dawa watu wanadungwa na huku zinakuwa refu. Ni venye tu niko hapa mbele, siwezi waambia kitu kama hiyo. Na siwezi waambia kuna mtu alidungwa, moja ikareact, ingine ikangathia. Ni venye tu niko hapa mbele, siwezi waambia kitu kama hiyo, chairman. Fake things. There are also fake Christians. With the fake faces, they are following the Lord, but not with the whole heart. That is not your portion in Jesus' name. As you arise and shine, may your love for God be wholehearted. Katika jina la Yesu. Wakati moja watu wakafuata Yesu, Yohana 6, kwa sababu walikuwa wamewapatia mikate na samaki. Yesu akapiga about turn, akawaambia najua nyinyi mnanifuata juu ya mikate na samaki, na kutoka leo hakuna mikate, hakuna samaki. Wengine wakasikia hakuna mikate, hakuna samaki, tuerekane. Enda usome John 6:66. Biblia inasema John 6:66, from that day many of his disciples did not follow him. Do you follow Christ because of what he gives you? I wish we follow him wholeheartedly. We have not. We have not. It is dark, it is light. We follow him wholeheartedly. Say amen. And that is your portion in Jesus' name. May the Lord make you follow him wholeheartedly. Na roho yako yote. Ukisifu hapa unasifu na roho yako yote. Ukiomba Mungu unamuomba na roho yako yote. Ukitumikia Bwana katika kanisa hili, you are doing it with your whole heart. In Jesus' name. Sema amen. Inua mkono wako juu namna hii. Jiguze kifua. Sema Mungu ni mimi. Nitakufuata na roho yangu yote. Mungu nisaidie. Something else that was unique with Caleb. He had a different spirit. Him and Joshua, they had a different spirit. I want to say, brethren, we have been called into a calling of separation. We have been called into a calling of non-conformity. The Bible says that Joshua and Caleb had a different spirit. That means they never followed the majority to do evil. They said even if everybody else is saying this, we shall not. And I want to say, and this is more like my first point, so I'll not dwell much on it. I want to say that God has given us a calling of separation. There are places you will not go because of your love for Christ. There are places, I'm repeating, there are places you will choose not to go because of Christ. Because you want to be separated for him. There are things you will not eat, however sweet, because you want to be separated for him. Praise the name of the living God. Romans 8 says, do not conform to the fashion of this world, but be ye transformed by the renewing of your mind,
so that you may discern that which is right and pleasing to God, even as we offer our bodies a living sacrifice. Say my amen. Conformity, not to us. We are not of the world. Jesus prayed for us. John 17. Though we are in the world, we are not of the world. We don't sing every song. Hello? I know sometimes there is confusion. But even though there is confusion, make your own decisions and follow your conscience and say, Lord, this is not my path. This is not me. This is not my fashion. Hata zikucha nguo gani na maridadi namna gani, sitaelekea hapa. There is a church in Nairobi ambao pastor alisimama pale kwa mlango na alikuwa ameweka billboard na akadescribe ama akaprescribe zile nguo ambazo hazitaingia kanisa yake Saturday, na mnamjua. Unajua watu walikuwa wamezoea kwenda huko kanisa kwake na nguo ambazo zinaanza kama zimechelewa na zinamalizika mapema. Haswa kwa wadada. Zinaanza kama zimefanya nini? Zinamalizika nini? Simodomoge dale miherere yohoro. Sasa akasimama pale akasema akaprescribe mpaka hapa ni wapi? Mpaka wapi? Na hakuwa anaongelesha watu ambao sio watu wa Mungu, ni wa Kristo, kwa sababu ya conformity. But we have been called into a calling of non-conformity. Praise the name of the living God. You cannot arise and shine if we are also living like those ones who are in darkness. When the Gentiles walikuwa nahubiriwa kuingia kanisani, ikafika wakati there was a council during the time of Peter in Jerusalem, and they had to prescribe. Yes, you are a Gentile. Yes, umeokoka. Yes, fine, sio lazima utahiriwe, lakini you free yourself from sexual immorality. That was one. Number 2, akaambiwa musikule damu. That was 2. Number 3, wakaambiwa do not eat food offered to idols. It was a prescription. Ambia jirani prescription. Hii ufalme yetu iko na prescription. Kuna mikakati, kuna mitaratara na mawazo makurumirero. Terms and conditions apply. And so we are saying, if there was a council in Jerusalem to differentiate between a Gentile Christian and a Gentile, then even today, we must arise to the occasion and begin to talk about separation and nonconformity, because the church of God is getting defiled by day. May the Lord help us. Bwana atusaidie. Mwelekezi wangu amenipeleka kwa pointi yangu ya 3. Nami sina budi kwenda pale. Ya kwamba kitu kingine ambayo ilikuwa na Caleb pamoja na Joshua ni determination. Sema determination. Arising and shining for people who are getting the revival of the day, itatuambukiza tuwe na hali ya kuchangamka na hali ya bidii hata tunapo claim ama tunapo itisha na kupokea mambo ambayo tumeahidiwa na Mungu. I don't have a lot of time, but I want to say that when Joshua was subdividing the land of promise, ikafika mahali Caleb akatazama akaona watu wameanza kugawiwa. Sema kugawiwa. Si useme kugawiwa. Na usilale kwa kanisa. Unajua kuna mtu alilala kwa kanisa na akaanza kukoroma, jirani akaona huyu nitaamusha. Akamgonga akamwambia wewe roho wewe shai. Na kulikuwa kuna hubiriwa. Akaamka na akajinyosha. Wacheni tuombe. Akaombea chai na mkate na hakukua. I'm saying Caleb akaanza kuona mambo imeanza kufanyika. Ile ardhi imeanza kugawiwa ama kugawa ama kugawo. Akakumbuka ya kwamba, na alikuwa anakumbuka, it was very much fresh in his mind that 45 years ago alikuwa ameambiwa ya kwamba kwa sababu ya ushujaa wake na kwa sababu ya kumfuata Mungu, yeye atapatiwa mlima ambao unaitwa Hebron. Akasema ya kwamba wewe Joshua unakumbuka tulikuwa na wewe, na mimi nikaambiwa niko na roho tofauti. Na sasa Mungu akanipatia, akaambia Musa nipewe
nipewe, wakati utakapofika nipewe huu mlima. Na nikaambiwa itaanza hapa na ifike pale. Na Caleb akaambia Joshua, na ulikuwa hapo wewe. I'm reminding you something that you already know. I am not guessing, I am not constructing. It is known, it is on record. This is mine. Fine, you can do with whatever else you are going to do with the rest, but this one, hii ni yangu. Na akasema imeanza hapa na imefika pale, na ni yangu na watoto wangu. Na akamwambia, when I was being promised I was 40 years old. Now I am 85. That means 45 years ago I have been waiting, I have been following, I have been looking forward. And so this you must. Hapa hakuna negotiation. Ambia jirani hapa hatuongelelei. Hapa hakuna negotiations. Hii sasa hii ni yangu. And I don't know which words I can use. Because this guy was aggressive. Sema aggressive. Unajua sisi tunasoma tu Caleb akasema hapana. Unajua hii dunia usipojitetea hautatetewa. Hii dunia kuna vitu zingine usipochukua hautapewa. Hii dunia, na niseme hata dunia ya kiroho mpendwa, even in the spiritual realm, there are things if you don't take for yourself, they will not be given. There are some inheritances that you are going to miss, unfortunately. Na tukifika mbinguni, tuko pale, tuko na Sir God, na the 24 elders, na mihirika ile ya Israeli, na sisi wote, watu wa PCA na wengine ambao wanamtumikia Mungu. Alafu tunafunguliwa video, unaona haya, ile chaba ilikuwa yangu. Hukuchukua. Alafu unauliza Mungu, kwa nini sikupewa hiyo? Anakuambia, nilikuahidi, ni wewe haukufanya nini? Sasa hapa hata Yoshua haombi. Unajua kuna kitu ambacho unaweza omba na kuna kitu ambacho unaweza itisha. He was not praying, he was not requesting, he was claiming. Praise the name of the living God. Nataka kukuachia na hii ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho ninakualika kwa vita ya kiroho. I am inviting you to that church that is called church militant. Do you know in our Protestant faith we say the church here is church militant. Ambia jirani church militant. Na tukienda mbinguni tunasema ni church triumph. Sijui kama umeisikia hako. Maybe Muhuji amewahubiria hiyo. Hii ni church militant, ile ni church triumph. Hii ya militant ni ile Yesu alisema, from time of John the Baptist until now, the kingdom of God suffers violence, and the violence shall take it by force. Hapa si ya kupembeleza, vitu zingine sio za kuomba, ni kuitisha. Kwa sababu umeahidiwa. Maandiko inasema ya kwamba kuna magonjwa mengine hata tupata, because I am the Lord that healeth thee. That is a promise. What you are supposed to do is to claim your promise in Jesus' name. Kama ni ugonjwa unaingia katika ulimwengu wa kiroho na vita, unaambia Mungu sasa hapa ni kuchukua, ninachukua. Healing is my portion. I am not begging the devil to leave me alone, but I am claiming healing, for it is my portion in Jesus' name. I am inviting you to that kind of a militant spirit, because the enemy has been oppressing us. He has been oppressing us with what we do not know. He has disturbing us with what we have not realized. There are some gates of hell that will have to open if you become militant. Katika jina la Yesu. Paulo akasema vita ambazo tunapigana sio vita za nguvu za mwili, sio ugali hapa, na sio doma, na sio nyama choma. Hapa tunajivika vitu za vita za kiroho. Tunapigana na maroho, tunapigana na mafalme. I am inviting you to a spiritual war, because some of the inheritances that we are missing is not because they are not there for us. It is because we are just there and we are not claiming. Why are you walking like a defeated saint? And the Bible says that in all these things we are more than conquerors. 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 Begin to arise, begin to shine, begin to wage war with the enemy. Na zingine sio kuitisha, zingine ni kuchukua. Zingine sio kuomba, zingine ni kuchukua. Zingine sio kukaa pale tumeboeka,
hatuna nguvu, hatuna motivation. We shall arise and shine, for our light has come. Praise the name of the living God. I am psyching you like Caleb, who was 85 years. How many people here are 85? The guy was 85 years. Lakini anaambia yangu imeanza hapa na imemalizia hapa. Na wewe Joshua, wewe tutikahegeshane tutikahegeshane Joshua. Yangu imeanzia hapa na imeishia hapa. Na sio yangu peke yangu, ni ya watoto wangu. Ya kwamba hawatakunywa madawa za kulevya, ya kwamba hawataenda katika ushirikina, ya kwamba hawataenda katika umaraya. Katika jina la Yesu, hawatakufa na kansa, hawatakufa na ukimwi. Katika jina la Yesu, yangu imeanzia hapa na imemalizia hapa. Yani hii ndio mipaka yangu, because this is my inheritance. Praise the name of the living God. Brethren, in Jesus' name, the Lord is revealing to me that today kuna vitu ambazo umekuwa ukingangana nazo, because the devil takes advantage of your ignorance. He takes advantage of what you have not realized. He takes advantage of what you do not know. Lakini Caleb akajua, hapa nisipojitetea, hapa nitagadamizwa. Kaide mwere ando agai. Watu wanakufa na kansa. Watu wanakufa na diabetes. Watu wanakufa. Watoto wanatusumbua. Wazazi wanashikwa na depression. Ninaongelesha mzazi aliyeko mahali hapa. Begin to mark the boundaries. Ambia shetani sasa, kutoka hapa mpaka hapa, sasa huko kwingine hatutaongea, lakini hii ni yangu. Wagarine wakwa, kama une wakwa, nataka kuwa na johi thini wale tuwaria Yesu. Hallelujah. Najua uko na madeni mingi sana, na Biblia inasema kwamba hatutakuwa tukikopa, ni kukopeana. Sasa kuliendaje kukabadilika? Begin to arise and shine. Tell the enemy the truth. Umwambia ninajua mimi ni mtoto wa kifalme. And the Lord has everything. Silver and gold belongs to him. And so I am his child. And so as an inheritance, I am by default a rich daughter and a rich son. Kwa hivyo hii mambo ya madeni, sijui iko Fuliza, sijui iko Branch, sijui iko Kenya Women, sijui iko Kenya Men, sijui kama kuna kwa na Kenya Men. Sasa itafika mwisho if you begin to mark your boundaries and say from here to here, this is my inheritance. Mwathani aromugaithia magai manyu maria mwana tunywa ne shaitani. May the Lord give you back your inheritance that the enemy has taken from you. May the Lord give you the inheritance of joy. May you receive the inheritance of good health. Katika jina la Yesu. Tusimame na miguu yetu wapendwa. Tusimame na miguu yetu kama tunamwambia Bwana ya kwamba tumetambua ya kwamba mambo mengine katika ulimwengu wa kiroho ni kuchukua, lakini sio kuomba, ni kujinyakulia, kwa sababu tunajua siri ambao tumefunuliwa siku ya leo, kama ambao ilikuwa na mtumishi wa Mungu Caleb. Inua mikono yako juu, nataka tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tazama watumishi wako hawa wameacha kazi zao, wameacha mambo yao, wakakuja katika kanisa hili lako, hii pahali ambapo pameitanishwa na jina lako. This is a holy place. This is a holy place, a place where the Lord dwells, mahali ambapo Mungu hutembea, mahali ambapo Mungu anaishi. Tazama mtumishi wako Hana alikuja kama madhabahu kama haya, akakulilia, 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 na ukasikia maombi yake, ukaondoa aibu yake, ukaondoa huzuni yake. Jehova tunaomba, Jehova tunaomba, sikia maombi yetu, sikia dua yetu. Listen to our prayers, Lord. Listen to our prayers, Lord. Listen to our prayers, Lord. Tazama kilio cha mama huyu Bwana, tazama kilio cha baba huyu Jehova, ambaye anasema enough is enough, ambaye anasema enough is enough. Oh God, hear our prayers we pray. Sikia maombi yetu, sikia dua yetu Jehova, sikia kukulilia kwetu. Badilisha mambo, badilisha mambo. May there be a transformation in our lives, oh God, in our families, our Father, in our health, oh God, in the mighty name of Jesus. We give you glory, Lord, we give you honor.
Ninaliheshimu jina lako Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu, weotonaga dumakana kerema ugeuka kuririkana ndungata ciaku, wewe ambaye hauoni mlima magiza, ukikumbuka watu wako. Wakati mrefu Bwana tumekuwa kwa giza, na unatuita Jehova ili tukaweze kung'aa kwa mataifa. Turehemu tunakuomba, turehemu tunakuomba, turehemu tunakuomba. Toa giza ya aina yoyote katika maisha yetu, toa giza ya aina yoyote katika maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu, uondoaye dhambi zote za ulimwengu, turehemu. Yesu mwana wa Mungu, uondoaye dhambi zote za ulimwengu, turehemu. Yesu mwana wa Mungu, uondoaye aibu ya wanadamu, turehemu. Yesu mwana wa Mungu, ambaye unatushindania vita zote, turehemu. Yesu mwana wa Mungu, tunajifungua kwako, tunajitoa kwako, tunajitoa